Baby, how are you? Mimi nasikia vizuri. Aki sijui kama umesikia fununu, but Kenya tulishinda. Yeah, tulikuwa tumeresist kutetema for a few minutes, but hata sasa tunaweza inama, tuokote, sijui tukanyage. We are okay. Magufuli, hi sir. Mr. President. Yeah, I'm sorry for what happened, but unajua tu sisi ni wale wabaya. Karibuni sana. You are still watching Why in the Morning, and our hashtag is Y254AFCON on Why in the Morning. Karibu, Y254 on Facebook, Y254 channel on Twitter, hashtag again, Why in the Morning. I'm a Y254AFCON. My name is Valentine, or at Kalamiva. And we have, hi. The main man. Wanakuita tu handsome ita. Mi wanitangi handsome, wanitanga king of music. Nukujia na mpia king of music. We. Nimesikia mpaka Masai yuko amekubali. Nimecheki. Tu tuje yako sawa. Nimeona akimisk. Swali ni moja, hivyo tuwa matuje wanamikziki badimu. Wacha ni kuambia. Kuna meme ati, other than dating a DJ, what else shows that you're not serious with life? Ju DJ kaneza mix some tattoo. Na naguza tuna hizo mikono tu, ze hata mzawa sana. Woi. Kapo ingekuwa censored. Tumekubali. I'm humble. Na nikama mimi nimekumiss. Umekuwa Jackie. Nimekumiss yangu yote. Na sikuizi tunakuonea tu. Siku tu, days tu fulani hapo, man, ni Tuesday na Thursday peke yake manzi. Mimi nimekuja kuwachafua sasa Friday. Ndio kwa maana nimepata hug. Kuwachafua. Mnaona matope, mnaomchafua nani? Someone come and collect this one. Unajitaje Masai? Na mbona nyinyi mvaa kama dem? Si madem. Kwa majina anajulikana kama Julius Masole Tipis. Na kwetu ni Kajiato, mahali kuna wafanya mpusi, kuna mea ngope. Na siku hizo Masai tumeokoka, by the way, hata hatuui simba, tunaua shetani. So simba unafari naye? Simba siku hizi tumekuwa mabest. Siku hizi tuko sawa sana. Karibu sana kwetu. Huko ndo Y254. Yeah. Mko na place mzuri sana. Alafu nikiingia ndani tu ni warembo. Hata tu hapa tu venye wamekaa tu mazee. Wako smart. Wamejidisplay tu. Mpaka wewe. Usifanya ni blush. Unajua ukija Kajiato useme sabuni ya kipata ni KDF, sisi tunakula. Vile uko smart. Who is this one now? Na sasa Masai, ni juu kuna baridi ama ni nini tumevaa socks na nini? Hii. Na hii mbona inakaa taya ya gari? Na ni kama hii taya iko imeisha. Umeharibu taya. Watu wengi wanaulizanga kwa nini wa Masai hatuandikangi wheel. Tunatembeanga na wheels kwa mguu. Unajua unaweza nunua viatu miaka 5 mimi ni viatu na hii. Sasa hii imegonga miaka 5, 4. Imebakisha 10. Labda niachane tunanichoke nimboeke. Oh, ama utafute kala nyingine. Nitafute kala nyingine, lakini tunapenda sana black. Najua mnapenda red ama nikupaka tu damu. Unajua miguu ni black alafu kwetu huko juu ni red. Hii ni resampling ya nyama. So unatembea tu kikaa nyama. Hii ni nyama. Fujeri. You are a snack. Mimi napenda nyama. Ni snack. Snack ni nini? Snack ni kitu ya kukula. Oh, yenye unaweza kula standby. Yeah, anytime. Mimi ni snack. Alafu unajua kwa sababu tunavanga hivi ni kwa sababu ya kuruka juu. Oho. Unaona vile tiji yamemix ngoma hapa. Sasa kwetu usiku dance. Wa Masai angekuwa na mix sisi tunaruka. Sikilia hapo. Eh. Ni kama nijui. Unanisikiaga tu. Unijui. I like practical. Unapenda kuruka? Practical things. Sasa venye umejichocha hapa unaweza ruka. Since DJ bado tu ako tu hapa na ngoma zake. Hebu simama hapa uturuke. Hebu wacha nikushikie mic. Practical ni oya. Ngoma ndio hii. Kwanza kwaje niangalie. Je, unafika hapo kwa hapo? Fikia hiyo kitu ya white. Stand by, Khalifa. Hakuna tizi ya kuruka, una stress. Unatengeneza tu misuli ya hapa hivi. Hii tunaitanga intestine. Hapo ndio small intestine. Haiko huku? Hii ni small intestine. Na big iko wapi yake? Hapa kwa mabeti. Sasa ona tumeongea bila mike mzee. Nasema hii hapa the small intestine. Sasa ndio nikikanyaga hizo, unaona yule mguu imekanyaga? Wewe. Hivyo naulunga tuko hivi. Sasa naona mali viatu zinasaidia. Mimi naulunga tuko hivi. Hapo. Alafu sasa ndio naruka.
Na unajua sisi wa Maasai we champ you give money. Oh. Tunarukiaka sana sana wasungu kona dola. Pesa mimi nayo niko nayo dadio, siwaogopa. Lakini mpaka ufike mbona unakaa? Kama uko na dola niko ready. Eh we, simama. Dola tunione basi. Sikilia. Sikuwa napewa dola. Ah, cheza chini buda. Pesa zitakama. Sumasumu uko na do. Usinifanya kama Magufuli. Magufuli alipeleka watu Tanzania nini. Inaitwaje? Misri. Ayo wa Kenya tuliwafanya maneno gani? Ilibidi. Ayo wa Kenya. Walinifurahisha sana. Uliona hiyo game. Chao kuelo. Wa Tanzania hata wezi. Lakini hata wa Tanzania wangetushinda. Mudomo ya social media wangetushinda. Kama tungekimbia Tanzania. Tungekimbia. Nakwambia tuliwa twanga bao ngapi? Tatu. Tukawakanyaga, tukawatetema. Lakini kitu ilinikasirisha ni hiyo bao ya pili yao. Wacha nikwambie guys, it was so disrespectful. Yaani Kenya tuko hapo tu ati go go. Mfata jamaliza kutani wengine tushafungwa. Aje. Aje. Mtu alisema ati nini? Ni tukua kumkina hapo kijua yake si poa. Ah! Alisema ati hiyo bao ya pili ilifungwa haraka kuliko mlango ya lochi. Ati. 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 Oi. Hata punja ajamesa kinini. Punja ajamesa maiti. Ay. Dani. Lakini sijao na kitu kayo. Ati. Ati. Pu. Go. Ala. Walikuwa kimbia na ball waingize. Lakini sawa. Lakini tuko sawa. Alafu kwanza wafunga ya kwanza alafu wateteme mbele yetu. See, that's disrespectful. After tumetetema na nyinyi all these years. After tumekubali Wasafi. Mtatetema mbele yetu atichwe. Alafu sasa imagine hiyo bao ingeingia hivyo watufunge, watanzania watufunge. Headline si ya kaseti ingekuwa cha Tanzania. Mezitu ingekuwa tu corruption. Unajua sasa wangeacha kufundanisha maforestendo wetu na vile tunawapenda. Asema ati Uhuru alishindwa na pombe. Tema hiyo mate sahi, tuko kwa serikali. Oh, sorry, sorry. Eh? Nilikuwa najaribu tu kufananisha vile headline isingekuwa. Lakini tuliwanyorosha. Kuna mwingine alikuwa asema ni kama Tanzania ingekuwa corruption. Kenya was fighting corruption. That is why we won. Kumbe naweza fanya comedian na cheke. Alafu kitu nafanya ni cheke sana ni vile una smile. Uko na smile poa sana. Wewe ukismile hivi. Ukuje tukaje. Mama yako anasa taka how much cows? Uko na ngapi? Mama sasa ni coward. Tuko na ngapi mingi sana? What? Wewe uko na ngapi mingi sisi ni coward. Sisi tio hata ni coward. Tuje ya masomo. So mimi ndo sijasoma masomo. Ah, umesoma. Na mbona Masai mpaka tusalimiane hivi kichwa? Inakuwa hiyo ni testuri na kimila ya Kimasai. Ni inaonyesha respect kwa watu wakubwa. Sikuwa najua yake. Nipo sasa wewe ukikuja inafaa umeasemaje utanipea namba ya simu tukitoka hapa. Ndio sasa ujue mila saidi ya Kimasai. Nipo sana alafu sasa lazima ukue unajua kuchunga ng'ombe. Unajua na mbuzi. Sinikuziangalia tu. Kwetu isipata nini mtu mlamo. Kwetu kiwete. Kweli? Kajiado? Hakuna. Wewe umeiona? Lakini nimeenda Kajiado nimeona mnalisha dogi chipo. Ni nini? Eh? Chakula ni mob mpaka Huyo ni nani? Lakini ukweli. Sasa dogi zao ni nono huko, alafu zinakulaga tu chipo. Kwa nini slay? Dogi? Umbwa. Umbwa ni nyama. Na nini? Na mujusi. Unajua mujusi? Kuna ile supu unawekwa dawa. Sana sana huku, kama mimi isi, unajua dawa za Kimasai zinasaidia wanyama, upua, kila kitu mpaka kuku. Mimi kuna siku nili change, mahali nanunuanga mutura, nika change fetra. Aji sasa, that's disrespectful. Yaro nakuambia, adi sa isi nimekumbuka, iyo siku nilijua hata kumbe tishu bundle musima si pesa mingi. Hile kwetasha niliatasha bila breski. Wewe msao mtura nafaa kupewa heshima ni sawa anatoa kazi yake. Unajua kwa nini wanausaka jioni? Ukaharia kwa. Giza.
bado asubuhi masaa. Kuna watu na vitu zingine. Pole kama unakunywa ni juice. Chai hivi. Ah, chai nayo unaweza kunywa hata na uji. Siku hizi watu tume abstain. Unakunywa chai na uji? Yeah, kitambo sisi tulikuwa tunakunywa maziwa na damu. Siku hizi hata chai tume abstain sana. Hiyo si ku upgrade. Isitroi ya kwenda juu juu. Hiyo ndio upstairs. Etroi ya sasa. White54 on Facebook at White54 time on Twitter, hashtag is white in the mood. Tutaka kucheza game na Masai. Tucheze na wewe. Hey, game tucheze. Game poa. Hori siku ya kukanyakana. Si utaruka tu, si kukanyaga. Kwa kimile yetu si poa kudhalalisha mwanamke. Oh. Ni kukanyaga, ni mbaya sana. Na ndio nilikuambia hapo tukianza sisi wa Masai DJ kimiti tunaruka. Na vile nimeruka. Sasa kama DJ ujaoa, usikuje kajiatu, ukapata msichana kama huyo ameketi peke yake ukaanza kumkatia. Anaweza kuko juu. Na jaribu jini. Na venye sasa umekuja Nairobi Masai na umezoea kuruka. Lakini huku watu wanapenda kuinama. Na haraka mingi. Kwanza hii nimekuta hata na hata ana wali aneta. Haraka tukukongana na watu. Kitu imenisumbua tu sana ni hapo nini? Moyafe, ni Moyafe. Hii ndio ingia trao wete na railways. Hiyo ni Moyafe ni hapo. Nimekaa hapo sana. Kuvuka tu. Unajua kwetu gari si mingi sana. Hii hapo ulikuwa ngoja ziishe kabla. Eh, asiati, asiishi. Kinaona tu watu wanapita hapo ndani katikati. Nikienda imenifikia narudi nyuma. Nimekaa hapo almost, unajua nilitoka kwetu 7 AM, nimefika huku 7 FM. Oi, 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 oi. I was not ready for this ujinga. Haya, hii inaitwa Masai Challenge. Oh, Masai Challenge. Yeah. Yani mpaka niko kwa TV. Imagine. Ime big bag juju pe. Mungu ni mzuri, eh? Sa ni kusome na ni translate pia. Okay, you are given a you're given different situations. The challenge is to react like a Maasai to the situation. Are we together? So tutakupatia maybe unakunywa chai moto sana, behave kama Maasai. Oh. Eh. Hiyo ndio challenge. Eh, hiyo ndio challenge. Chai yenyewe iko wapi? Si unajua lazima. Sa hiyo ilikuwa tu example. Iji. Imagine. Kama Y254. So imagine. By the way, Y254, imagine. Unafikiria. Una think thoughts. Think thoughts. Give me the first challenge. Chana huyu. Aya, the first Maasai challenge of the day. You wake up in the morning and notice all your cows are missing. She! Ya, ngope ni mazikia. Niamuka ya asubuhi. Apana. No, we have to do this right. Letuka uisome, udigest, alafu uimagine kawa Y254, alafu uniamea. Sasa ni imagine na malala. Umeamka. Na ngombe zangu zote siko kwa huduma hapa. Kati ya huduma hapa. Malala. Niacha kulala sai? Ushaamka sasa. Asai sasa tu. Ni ngombe zangu zote. Masai nda kuuma. Ehe. Alafu sasa umeamka. Sasa nimeamka hakuna ngombe. Ehe. She! Sawa. Ngombe huduma namba mimi kwisha. Kufret. Inajua ni kausa rasla. Lazima rumrof. Okay. Na kuna baya hapo lakini msiacha kuimagine hivi niende nyumbani kukuta kuna. Tuko na Masai wetu ameenda kunyakua zako. Just in case usireact vizuri hapa. Eh. Eh. Hapana bwana, si. Kwa nini hivi? Kila mtu alinda mali yake. But kwetu kitu unajua sisi tuna value ngombe sana. Mimi hata ukija hapo nipatie ngombe alafu nipatie lori. Ah sisi chukua lori na chukua ngombe. Lori wezi saa ngombe itafa. Unajua usaku na lazima unaangalia. Ngombe lori wezi pata mipa isai. Lakini ngombe itapata mipa na isai. Oh, okay. So sisi wote ni wa Kenya na imagine kaa ni wa Luya. Mluya aliniambia ni hata afadhali apoteze pesa kuliko kumwaga unga yake. Ni kweli. Hey. Na wa Luya, mwisalimia Mluya vizuri. Mtu usalimia Mluya vizuri aje? Anakuwekeanga mkono hivi unasikia mpo ni kama mbao. Mluya ni yule mtu akishika ugali afinye hivi. Inaishanga maji, inabaki unga analamba kama kuluko. Wachana na wa Luya tafadhali. Let's go to the next challenge, please. It's your first time to travel through the SGR. Ushaingia SGR, Masai? SGR? Yeah, then nimeingia. Nimetoka nini? Kajiato, nikafika Trao. Yeah, na nikaya Trao. SGR nini? Sini bus. Bus ya kutawishi. Aja yu anero. Train. Kari mwishi? Hey. Yeah, nimaipata. Kandoto. Ulikuwa unasikia sikia aje? Inaenda kwichi kwichi, lakini yenye nilipata ilikuwa kutoka Kibera inakuja mpaka na Kongrot. Ningashukia hapo.
Aha. Sio mpata ni SGR? Wana nipima. Sana. Sana. Aki smile tu hivi. Ni sawa Masai. It's okay. Masai, I hope ushaanza kunyakua ng'ombe mali. Nani? Ina lako ni? Tuheshimiane, Masai. Tufanyi hivi. So, najua nakupenda, tunimekuja hapa. Pekiano mapo na ng'ombe. Tuchikulika ya hapa. Give me the next challenge, please. No, ukai rada, no, nipatie real reactions. Rada? Yeah. Ati nimesikia, nikishuka ati... Sio Maganga alisema kitu kingine hapo. Really, yeah. Tupeleka na React. Yeah, hiyo. Tupeleka na vien. Nika hitwa, tukakwa kati na tata uvien ako. Nika hitwa, naweza kubali upeleka na vien. Khalifa kinipeleka nda kubali. Khalifa. Na mpeleka na Rien. Na DJ. Kwa chata wewe ukwewe DJ. Tamix nini ng'ombe? Anzanga na ng'ombe. Alda ukuje inside sasa. Huku wa 254. Ha. Nikuja munifunze, si ndio? TJ, how much do you pay is nini? Teachers. Na naongea in terms of cows. Yes. In terms of cows. Yes, mbuzi mbili. Ah, pesa kumbe ni kidogo tu. Tutakuja nayo. Mbuzi mbili. Na kabla tusome nyingine, mbona mbuzi zuu angalia watu nikaa tunajuana? Sana. Unapata tu mbuzi anakuangalia direct, like ni nini buda? Kwanza mbuzi akaingia tone mafisi. Ah! Ati! mbuzi akaingia tone mafisi. Ilikuangalia? Hivi. Iko na drefu. Hivi. Hizo mbuzi ni mafisi. Mbuzi gani inakula chapati? Umayana mbuzi nakula chapati. Na inaitisha peee. Achana na mbuzi ya kajeta. Ati inaitisha nini? Mbaka inapulia pfff. You have witnessed a car collision. Collision accident. The press are asking you to describe what happened. Setanaya sasama. Sasa nakuja, nasema, habari ya Masai. No, tunaona kumekuwa na ajali hapa barabarani. So. Kumeenda aje. Uliona kenye ilifanyika? Yes. Nilikuwa nashuka mbuzi. Aha. Mimi nimesimama pale kwa mlima. Aha. Kaangalia mkono wangu wa kulia. Mhm. Gari imekuja. Mhm. Kaangalia mkono ya kucheka. Aha. Gari imekuja. Zimekuja sote. Hii inakuja. Hii inakuja. Zikafika hapa katikati. Ziligongana pupa na sugana. Kichwa kwa kichwa. Na watu wakakufa wawili. Oh. Mm. Sini ni mele tunibia weakness. Iyo na jina itangwa eye weakness. Mkono wa kulia ya ngine ni ya? Wa kucheka. Aha. Si, oh. Ya kulia ya kucheka. Okay. Kama keri sika kwa ngana. Ifo ndo tunaneesa. Neesa ni. Wee, tutakuitia Michael Lunga. Auluka nae ni murio. Eh. Unoka sasa ni champe. Ehe. Champe sasa. Wewe. Kwenye hapo. Lakini sasa niko na shida. O shida gani? Seneko. Lakini wacha tulipiga tu shangwe this time. But sasa hapo walikitoa tu money. Sasa maana unajua alikuwa amejipea off hii game nyingine. Sasa akiingia hii sidhani kama tunaweza pigwa. Maana akiingia? Wakanga, unajua jana kulikuwa na wakanga marabiti. Wakanga kutoka Kisii. Walilemewa pasta. Ukambani ulifanya kasi. Sekedra. So tuite mkutano waki ya Senegal. Ya siku kwa tunaita wote. Kikao. Wakai kasara. We tunalimu waki. Na Senegal. Tunalimu. Iyo siku tukilimu andatoka kajato. Naked, stripped. Nipite tao. Niete kasarani. Bila mkuo. Ushasikia, na tusipomwona utakuwa kitembea saa ngapi? Obvious sisi tunatembeaka uchi, hatu ziponyo, sisi saa hisi niko na hitu. Hisi uchi? Yeah? Hisi uchi. Ni uchi? Hisi uchi. Niko na kwa? So hiyo siku nikuwe free. Aha. Senegal ni, kama tunasa pika Tanzania, what is Senegal? Ni kama tukule, turuke mkoje utushito kukanya kama fi. Yes. Hawa tulifunga ngapi tatu. Wanatoa ndani mbili mutungi. Na tunafungia, si nani baba hako. Kwanza baba akuje tu pale, asema, mimi sema ya kwa hivi. Atujisikengi hila anasama, lakini hivi. Pao ngapi? Tatu, mbili. Three times two. Tufungia alafu sisi wote, tujee kwa post. Woi. Watafungia hapu. Get out of here. Mpengine.
Oi, you are you are walking in the Nairobi CDB. Oi, CBD for the first time. You're walking in the Nairobi CBD for the first time. Masai. Walikuangalia sana sana venye umevaa tu hivi kidogo kidogo kwa uchi. Na mbona mtambui baridi? Ama sasa ndio socks zinakuja. Acha nikwambie. If you cannot nini crink, if you can crink cow blood. Mm-hmm. What is nini? Baridi ndani na kisuku. Coat. What is coat? Coat we can't see. Mimi na baridi tutapatana. Juu damu ya mbusi na ng'ombe ndio tunakunywa picha na imetangazwa na maziwa. So unakuwa strong. Tunaona wa maziwa tuko. Imara. Sasa venye ushapata nguvu sasa unatembea tu hizi streets za Nairobi ka challenge umesema. Unasikia sikia aje? E challenge ni watu kukuona. Kwanza sana sana pale Sambata House. Ayeyeyeye. Wanatuangalia na shit wanatuangalia nini? Is we not human beings? Is we? Kwa nini wanatuangalia? Na sisi ni kama nyinyi tu. Kweli? Yes. Wase unaona tunafanana. Tunafanana. Wapi? Damu yako ikatu ni nyekutu, yako ni nyekutu. Ayako, we yako nika niko extra red. Je, hiyo damu yote umeangiza huko. Yako extra red. Lakini tuko, sisi wote ni wa Kenya. Aha. Na tunafanana. Mm-hmm. Ile kitu wewe yuko, wewe ni nini? Ni. Mm-hmm. Msijana, ntito na mimi ni kijana. Mm. Lakini kwa nini tunafanana? So uta kuniambia uko mali umetoka reserve kwenu, kuna buildings kubwa kubwa kaza mtao. Sasa hiyo ndio nataka uniambie. Sasa kama saisi nimeenda pale kwa nini? Nikivuka hapo, nikasitukia niko kwa hii mpesa. Hii nini? Mpesa kubwa inaitwa afya sata hapo. Timi green. Hapo ndo nilijikuta. Oi. Kwetu ile kitu iko ni shops. Duka kidogo west nunua vitu zingine. Chumvi kicha unaomba jirani. Mhm. Mm, na unaenda kilometers kutafuta vitu kama hizo. Juu kwetu ni tani sana. Ajuma hii tabisi Kajiado. Nimeguza kidogo nikinje. Ni tani sana. Kwetu hata jam. Jam ni rare. Hakuna jam. Kwetu unaenda na gari mbele, narudisha nyuma. Yaani hata unaenjoy. Kwetu hata nini? Health. Hele tunapumua ni mzuri sana. Hakuna moshi. Kwetu ni poa free. Lakini sasa nataka kuingia sana sana kwa huku. Nimeona mapasta huku. Tupeleke mzuri. Nataka ni kwe na kanisa kubwa sana. Alafu ni kwe na washiriki. Wow, utakuwa na kishiki. Kanisa kwetu Kajiado unajua ni ndogo, kadogo hivi. Mpaka pastor akisema pigeni makofi, mnatoka nje mpiga makofi ndio mrudi. Mrudi. Sasa hapo ndio anakohoa yenyewe mnaitika. Tunaitika. Lakini hakuna labi. Wa kwetu ni waziri. Nataka sasa nikishakuwa pastor, niete nihubiri. Ng'ombe za kwetu zimekuwa vicho ngumu sana. Ng'ombe mpaka saizi hatuchungi na fimbo, tunachunga na tarimbo. Lazima zihubiriwe neno. Yes. Someone come and collect this wall. Y254 Facebook at Y254 channel Twitter. Last question. Yeah. It is your first time kutumia elevator. Elevator? Ni lift. Iyo unaingia, unastukia, unaenda juu suddenly. Usinikumbushe. Ila unaata, alafu unafinya. Nasikia, where are you going? Unafinya. Ayo, kitu lisumbwe mimi sana. Nilikuja, nikaingia. Nikadhani. Ile mlango nilikuwa natokea hapo. Ilikuwa siji inaitwa aje. Wiretrap. Iya wiretrap. Inaitwa kama hiki neno. Wiretrap. Yaro. Na nilikuja kutoka Kajiado niliambia ukiingia kwa nyumba Nairobi unaacha viatu. Si mimi nikaacha viatu pale kwa mlango. Nikaingia tani nikapeleka mimi. Kufika kwa hiyo mlango niliona sina viatu. Usitake kuona vile nilisumbua sumbua hapo. Kanaambia kiss go down. Let's go down. Let's go up. Shoes up down. Kasa up down. Kamuza, where is we? Are we I? Yes. Is we you? It's we. Well, I got a partner. Wachana na yomu, yes. Mazee, kuna video fladi, tulifanya breaking views juzi, escalator, kuna shosho mazee, escalator inashuka, but ya anapanda na ayo, so anafanya tu tizi yake, mazee na kuna watu anama. Kwa hine kwanza kwa supermarket, hini hata sipeti nafufa haku nini, kutepea tu kwa stairs. You have to remind ni angusha?
Nimai kanyaka mugui hii kaeta hii ikinika. Ikabaki. Okay. Sasa usi imagine South Africa. Hey. South Africa. Na uko uchi. Hey. Oh. Nilikuwa Walter Pat. Nasikia tu upepo. Walter Pat. Na watu wame. Lakini na Wakenya. Wakenya wetu kusaidia. Wanapenda kucheka. Mwingine anachukua mpaka hii picha. Simu, video, saa hiyo, saa hiyo. Mwingine anachukua selfie. Anachukua selfie na simu. Na niko chini. Wakenya inafaa watu kae chini tofetrani. Mhm. Ujui ni dadangu huu ni ndugu yangu. Sisi wote ni ndugu na dada. Ndugu katika dada. Ama inakuwa tata katika ndugu. Tupetrani. Mhm. Sasa jo ya story tunapendana. Si unipate kitu moja hapo Masai. Naona umeng'ara sana. Kongara. Hata mimi nataka kushishi nikitembea tembea. Si wenye sijaoa. Majaribu kuimpress. Ala. Si tunafaa kuimpress na hizi vitu. Hapana. Sasa lazima sisi pia Masai na changamuka. Unakuwa lively. Hey. Unajua kuna mziana anaweza pata kuelewa na mtu ameboeka au uchafu. Kitambo tu tulikuwa tunaatoki. Lakini taika kabaridi pia kameingilia watu. Kwa passport. Unaoga mara tatu kwa siku. Unaoga uso asubuhi. Unaoga mikono saa 7. Ndio mnaweza na mimi. Ai. It's something wrong. Eh, my country people. Wow. Unakuwa umeoga? Wewe basi huko za tupatie social media handle tuko karibu ku left. Oh, social media yangu niko na Bookface. Mhm. Bookface naitwa Masai wa Vioja Mahakamani. Alafu niko na Book Page. Kuna Book Page kweli? Mass Comedian. Alafu niko na Twitter. Mass Comedian. I think iko na 254 pia. Ha? 254? 254 ni hapa ama 255 ya hapa? 55? Ya Kenya. 54. Unajua ufunguliwa kijana mwingine hapa hivi tu. Inafungulia vipi? Hauko on the gram? Alafu ni hii Saturday. Na nakualika. Niko na nilikuja nikaona vijana wengi wanateseka sana. Sasa ni na talent. Unakuta mtu ako na talent sana mali ya kunini. Kuonyesha. Sasa nikakuja na talent na nimepeleka hapo kwa church inaitwa UMC Prayer Tent. Iko Huruma. So watu wakuje kama uko na talent ya kudance, kuimba. Alafu kuna pastor fulani mkali. Naitwa kwa Rev Dave Musigu. Huyo sasa ndiye atakuwa amesimamia hiyo kitu. So watu wakuje, hata wewe unaweza dance sana. Wakuje. Na ule manager anaitwa mwenye anawapata pale kwa ofisi. Watu wakubwa pale. Jamani kama tumesoma na yeye. Eh? Vile nimeona. Aha. Kama si kazeti, sisi tulisoma na yeye. Toka hapa. White 54 Facebook at White 54 channel Twitter hashtag is white in the morning. Masai tunaweza shinda hapa na yeye akiniambia venye amesoma na watu gazeti. Aje sasa. Hashtag Afcon White 254. Sinemali tunakaa kumwambia bye vizuri. Sawa.